Katika mkoa wa Tanga palikuwepo na hadithi ya ajabu iliyosimuliwa kizazi hadi kizazi kuhusu basi la usiku. Wazee wa mtaa waliapa kuwa kila mwaka tarehe ile ile ya mwezi wa 7 basi hilo liliibuka katikati ya usiku likipita kwa kasi ya ajabu bila ya dereva wa kawaida, likiwa limejaa abiria wasio na sura waliokuwa kimya kana kwamba wametoka kuzimu. Lakini vijana wengi na watu wa mjini waliona jambo hilo ni kama hadithi za kutisha zisizo na ukweli wowote. Kati ya hao alikuwepo kijana mmoja aitwaye Majaliwa. Mtu alijulikana kwa mdomo wake wa kejeli na tabia ya kubeza kila jambo. "Mbona mnaamini hadithi za wendawazimu?" aliuliza Majaliwa mara nyingi kwenye vikao vya jioni, huku akiwa na kahawa mkononi. "Hayo mabasi ya mizimu si yanaonekana kwenye runinga au mitandaoni? Dunia imebadilika, acheni kuamini mambo yenu ya zamani ya giza." Wazee wa mtaa wa Chuda walimtazama kwa huzuni. Mzee Ali, mzee mwenye hekima sana, alimtazama Majaliwa kwa macho makali na kusema, "Kijana, dunia haikuumbwa kwa akili tu. Kuna mambo ambayo macho hayawezi kuyaona, lakini roho inaweza kuhisi na kuona." Majaliwa alicheka. "Basi hilo likija nitapanda, siogopi mambo ya mizimu mimi." Siku moja ya tarehe 13 Julai, usiku ulikuwa na ukimya wa kutisha. Upepo ulikuwa na baridi isiyo ya kawaida na anga lilikuwa limefunikwa na mawingu meusi. Kijana Majaliwa alikuwa amekunywa pombe ya kienyeji katika baa ndogo ya mji na kuamua kurudi kwake kwa miguu. Alipofika kwenye kituo cha mabasi cha zamani, akaona taa za basi zikiwa zinakuja kwa mbali, likiwa linatembea kwa kasi lakini kimya. Ilikuwa na mwanga wa kijani likiambatana na moshi mweusi mzito. Basi la usiku saa hizi, taka imeanza huduma mpya, alijisemea kwa sauti ya kilevi. Lilipofika, mlango ukafunguka bila hata ya kondakta kuonekana. Ilikuwa na kiti kimoja wazi. Majaliwa akaingia huku akifanya utani wake wa kawaida. "Haya sasa, tuone kama hiyo mizimu ipo kweli," alijisemea huku akiketi katika kiti chake. Mara tu alipoketi, mlango ukajifunga kwa kishindo. Hakukuwa na kelele ya injini, lakini gari lilianza kusafiri kwa kasi ya ajabu. Ndani ya basi, hali ilikuwa ya baridi kali sana. Abiria waliokuwepo walikuwa kimya, wote wakivalia nguo nyeusi za zamani na sura zao zilikuwa ni kivuli tu. Majaliwa, bila ya kugundua mabadiliko yoyote, akaisemea, "Haya, safari wapi jamani?" aliuliza, lakini hakuna aliyejibu. Badala yake, mmoja wa abiria aligeuka taratibu, uso wake ukiwa tupu na shimo jeusi kubwa likiwa juu ya paji la uso. Kuona hivyo, wenge lote la pombe lilikata. Majaliwa alianza kutetemeka, akajaribu kuinuka, lakini miguu yake ilikuwa mizito kama chuma. Alihisi kwamba basi hilo lilikuwa halielekei sehemu yoyote ya kawaida. Dirishani aliona mandhari ya ajabu, milima ya damu, mito ya moto na viumbe wa ajabu waliopiga kelele za kutisha. Alipiga kelele ya hofu, "Simamisheni basi, nataka kushuka." Lakini basi liliendelea. Kila dakika abiria mmoja aligeuka kumtazama na sura zao zilikuwa zikipotea kabisa, zikigeuka kuwa mifupa tupu. Hatimaye basi likasimama mbele ya lango kubwa lililokuwa limeandikwa kwa herufi za moto, "Karibu nyumbani, safari ya milele." Mlango wa basi ukafunguka, lakini Majaliwa hakuweza kutoka. Mikono ya kivuli ikamvuta kwa nguvu, huku sauti za ajabu zikinong'ona, "Wewe ulicheka na kudharau ukweli. Sasa utaishi katika hadithi hiyo milele." Majaliwa alipotelea ndani ya giza.
na tangu siku hiyo hakuwahi kuonekana tena. Wakazi wa Tanga walipoamka kesho yake, walikuta viatu vya Majaliwa vikiwa kwenye kituo cha basi cha zamani, vikiwa vimejaa vumbi la miaka mingi, kana kwamba vilikuwepo kwa karne nzima. Mzee Ali alikusanya vijana wa mtaa na kusema, kuna hadithi ambazo si za kuchezewa. Kumbukeni, usiku wa tarehe 13 Julai, msiende kwenye kituo cha basi. Basi hilo la mizimu hupita tena. Mmelielewa vijana? Na tangu siku hiyo hadithi hiyo haikubezwa tena. Majaliwa alijiona jasiri, aligeuka kuwa onyo la milele kwa watu wa Tanga.